Boss, are you Sam, kati week satro reporting. Mukama wange bad days. Bono ita sere zange. Nangu disapichi pichi. Wama sababu pichi tugeni. Sam, what it is? Chaga kana na wu. Musajja. Prosper, please go and get me some airtime from the shop. To interrogate those people. Patiko and Zahara Toto, you are our winner tonight! Uganda come together, and we win it together. Kutaka ino yeninawe inyuna, kuzo nyizo kukua we mwoteka. Yika mwuzi, kutaka ito kufaru inalikuwa, ulifunye moji. Mwimu nusu inazo kamwansi. Tosa hawa nwago ya galobla. Ono mumu disebisi mulefu.